Haleluya. Mungu ni mwema. Na Mungu anafanya. Hakikisha unafanya maombi. Ukitaka kujua umuhimu wa kuchuchuma kunya kusimama. Na aliyekupa wewe kiti ndio aliyenipa mimi kumbi. Na kumbi hilo hilo ndio lilowasha moto. Na moto wa Bwana si moto ya moto. Haleluya. Haleluya. Hakikisha unafanya maombi kila siku. Matatizo ni ya kwetu. Na tunastahili kuomba. Ah. Haleluya. Bwana ametoa na Bwana amechukua. Jina lake limidiwe. Amen. Samani kijana. Amani ya Bwana iwe nawe. Naitwa Pastor Flukunjombe Mbowa kutoka kanisa. Sakramento. Bwana amenituma nikutane na wewe kijana mwema ili unionyeshe njia ya Sakramento. Natumai hii ndio njia ya Sakramento. Ah, Pastor huku kuna wakora huku. Uende wapi huku ya Rabi huku? Hiyo njia unaitaka, hiyo barabara hiyo unaiona. Ishike moja kwa moja. Paka sehemu inaitwa Darling. Ukifika Darling hapo, chukua tukutuku paka Sakramento. Huku utapotea huku. Hallelujah. Bwana amenituma nikutane na wewe ili unionyeshe njia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itabidi wewe unakuja pale kanisani. Una swali swali ili nikuonyeshe njia ya kwenda peponi kwa vile nimeonyesha njia ya kwenda Sakramento. Haleluya. Bwana ametoa na Bwana amechukua. Acha msaa pastor. Kama njia ya Sakramento ikushinda, ya peponi utaiweza. Najua hilo ni pepo la ujeuri na kiburi. Na kwa jina la Yesu, nani command fire! Fire! Litatoka tu. Haleluya. Kijana wa jeuri, kijana wa skate, kijana unakula mabangi, unaita mabangi,